Timo, vipi mzee? Mimi niko hiyo jo. Yaani hii sana mara pili na kono kichapalapa hapa. Kwani kuna vile una form suka mtu kwa hii form? Form gani hiyo mtu wangu? Si unacheki hizi vitu tunafanya hapa mausafi usafi kiasi. Alafu kuna macho nini? Ai hapana, hapa hakuna story na mkwanza. Hapa tu ni kuvolunteer tu, tuna volunteer. Eh, unatubeba fala nini? Yaani nafikiria ama boys wote wafanye job freeway mtu wangu. Ushasikia sio kusema knowledge is power. Saa zingine ni poa kujua hizi vitu. Azini kwa kila county kuna kuangana siku moja imesetiwa aside. Siku wase wana kampa moja, wana volunteer, wana clean mtaa yao. Cause I'm sure hata ukikaa tu environment iko safi, utasikia poa hata watoi wako akigrowia, place tu kuko sawa eh. Unachekisa place kama hii maji kisimama, matakataka zikijaa hivi mosquito zinakaa zinaja hapo alafu magonjwa kama malaria zinaanza kusamba. Vitu kama hizi tunaweza avoid jo. But unajua mimi mti wangu akai mtaa. Eh. Alafu pia unajua usinipepe usi ufaya. Unajua pia gava kuna zile ndio natoanga mtupatie. Alafu sasa unatumia wasio na benefit. Hai tibora kuanga na story mob. Hiyo ndio ya gava iko yes. Lakini hii ni project tofauti na hiyo. Unaona? Alafu in the end kama ni story ya do, unacheki tako kama ile. Siku hizi kuna place unapeleka tako unapata do. Taka ni mali siku hizi. Champe. Ati ni kweli ukizo staff ni do? Ile yote ni do mtu wangu. Sasa ufanye hivi changamke ndaye tu iko pale hivyo siende upewe manguo hivi overall afu kama. Fasta fasta. Mimi hivi niko sawa. Ni sawa tu kama enda tu upewe basi angalau utakifagio hivi to join. Na usinitoke. Siwezi kutoka. Nayo.